Nasra, bibi Nasra, kuna mjomba Nasra, kuna mama wadogo wa Nasra. Yani kwa ufupi jumla nusu ya familia yao inayomzunguka Nasra iko nayo karibu sana. Kama utaitisha kikao, kama ajaja bibi Nasra, kama ajaja mama Nasra, kuja mjomba wake Nasra, atakuja mama yake mdogo, ana mama yake mkubwa. Sana. Yani tofauti na kipindi kile alipokuwa nyumbani na alipokuja kuanza hapa. Yani ni vitu viwili tofauti. Kwa mara ya kwanza alipokuwa nyumbani kushirikiana hivi na wenzie katika kucheza alikuwa hataki. Hata kujifunza hivi kuandika au kusoma yani alikuwa hataki. Lakini tangia amekuja huko akirudi nyumbani, mama nataka kitu fulani. Ni mama naenda kwa friend kucheza nini yani anajichanganya na wenzake, anacheza vizuri, hata mimi mwenyewe nafurahi. Yeye amebadilika.